7 July. Ameondoka ye. Toa hadithi ya. Ameondoka. Ndio. Huyo Nikito kama uko shangazi yangu angalimba kwa uzuri sana. Shangazi yangu manake. Wapo. Oh, his aunt can talk very well. Ni yeye anaweza kutoa hadithi hii? Yeah, aweza kutoa hiyo hadithi hiyo. Kuimba tu angalimba kwa. Oni lazima uta. Na hiyo. Wia dogo, noo. Tuna taka kusikia kila neno mara mbili. Noo. Noo, sumia. O, kimia ni. Na, hiyo kubwa. Ha? Awake. Awake. Tena? Ile awake. Ni kubwa. That's an H. Na, ile mungine. Ile mungine, ha? Tamate. Ha? Tamate. Tame. Tamate. Nchi ingine? Tamate. Nchi ingine? Sametsa. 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 Sile? Harerite. Harerite. Ile tamate ni mpingo. Mpingo. Harerite. Shitinke. Shitinke. Taadi. Shitinke ni ile mti wake. Taadi chakula chake. Okay. Ile pale. Kwa hapa. Ambas. Ndio hiyo. Na aini ya mkunadite. Mkunadite. Mkunadite ni ile manye miba miba. Tena? Mkunadite ni ile ajana madonisha. Na mitimbi? Mitimbi ni ile manyasi. Iko mitimbi majani ya kutoka. Tena? Mitimbi? Mitimbi, ile ingine ndago. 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 Na fie? Fie? Fie ni kukakatua. Tena? Kuondolewa, fie. Fie. Na hii sehemu ya muhindi buiate? Awi. Uwi. Kibu mjute. Nile chakula kia maondoa, mahindi kia maondoa. Atoba kinini? Kibunju. Kiswahili. Kisanye, bunjute. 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 Did you need it? Na hiyo, kama ono mahindi hapa na maue yake. Mbere verete. Tena? Mbere vere. Mbere verete. Na gakkane? Gakkane ni ile. Ile kama hii. Oh. Ile mahindi sukuta. Basi ndio gakkane. Na buete? Buete. Buete. Buete ni ile mti wake. Buete. Na Iko mtu moja atakuonesha kule aitwa buro. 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 Ile chakula chake mrefu kama hii. Kama kidundu mapunde. Namna hiyo. Iko pale pale mlangoni pale. Nyumbani. Go on, husky. Na goloba? Goloba ni hiyo. Yonda, karibu na kama yonda. Tena? Goloba? Goloba. Najua ni yani gani? Najua. Basi ndio. Ndio hiyo koroba. Kama najua, ndio hile koroba. Kule kwetu nyingi sana. Pale pale kwenye gereji, iko mehembe na kula sana. Na kusumua. Po. Na nina mungine? Tulia. Funginedina? Uwa metulia, tulia. Funginedina? Hmm? Funnedina? Funne.
Wasumwa. Tena? Funtme. Wasumwa. Funtme. Natara tibu. Borak. Mendine. Mendete. Mendete. Natara tibu. Mendete. Naharaka haraka. Haraka imono. Girigiri. Girigiri ni kukimbia. Oh. Haraka haraka ni kukimbia. Bola ila kwa. How da wundi ha. By the microphone, I want to. Mayona. Taona. Can I say next to you? Tara tibu. Bola. Mentete. Mentete. Tara tibu. Mentete tara tibu. Bola e tara tibu. Ana taka kusikia mentete. Mentete ni tara tibu. Na kufunua. Paka. Tena? Paka. Na kifuniko. Kupi. Napasi. Napati na kupi. Kupi ni kufunika. Kama ni sufuria, kufunika, kupi. Semenuka. Kama ni kidundu, utamambia api. Napi. Sema tena? Api. Na ngapiti. Napati, ni hiyo yoto. Kifuniko. Kufuniko. Napati. Kufunika. Kufunika kupi. Kupi. Napati. Napi. Api. Api.